Kandanda endelee. Amistambwe. Piga pasi kwa Ibrahim Wajib. Makambo in run. Anawekiwa kule. Chezaji. Kujiua kwa kujiwekea panga maridadi kabisa tena unaita na majirani njoni njoni muone ndo hii Ali Ali what a goal in fantastic own goal ndani ya uwanja wa taifa Ibrahim Wajib alipiga ndani kule wakati Makamba akienda ameweka vizuri Juma Kaseja amekaa chini vipi tafrani shahe imekuwaje mbili pasi chonganishi ya Ibrahim Wajib imemchonganisha Ali Ali na majamaa zake ama ndugu zake ameiweka kwenye kamba.